forever. You are the Father who is everlasting to everlasting. You deserve glory and honor today in Jesus' mighty name. Thank you, Father, because of this day. Yes, come on, somebody is thanking God. Thank God, thank God. Thank God for the church. Thank God for yourself. Thank God for your life. Yes, thank God for his ability over you in Jesus' mighty name. You.
we bless your name because of the church. Lord, we thank you because of the church. Savior, we love you because of the church. Master, we thank you because of the church. Yes, Lord, we thank you because of every way, because of stability. Father, we thank you because you are good and great. Master, we bless you because of the church. Oh, Father, we thank you because of our hearts. You are mighty, great, and good. You are the Master forever who is great. You are the King of Kings who is awesome. You are the Savior who is good all the time. And even today, Lord, you prevail. We invite you in this place, Lord, to take over, to prevail, Lord God, in Jesus' mighty name. Come and reign and minister today in Jesus' mighty name. Come and stand with us in Jesus' name. Come and talk to us in Jesus' name. Come and walk with us in Jesus' mighty name. Come and abide in us. Come and reign. Come and dwell and minister today in Jesus' mighty name. Be our good God, be our great God. Be our Savior, be our Master. Be our King, be our Holy Lord. Be our Father forever. Oh, you are the Savior that is great. You are mighty. In every sense of the word, you are good, O God. Father, we give you praise today. We invite you, Lord, in this place, Lord God. Yes, Lord, come and reign today. In Jesus' mighty name. Come and walk with us, O God. In Jesus' mighty name. Come and abide in us fully. In Jesus' mighty name. Father, come and wash our hands. Come and purge us this morning. In Jesus' mighty name. Come and, yes, put a mirror on in us and look at us. Yes, Father, allow us, Lord, to reflect your word today. In Jesus' mighty name. Father, we thank you because you are good. You are mighty and great, O God. You are the Savior who is good all the time. In Jesus' mighty name. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you. Who come and reign. Come and reign. Father, come and reign and minister today. In Jesus' mighty name.
pale ambacho umetukirimia asubuhi ya leo. Baba tunajikabidhi mkononi mwako, ili tusiloliweza. Wewe ni mwokozi, wewe ni kimbilio Mungu wa Israeli, tena wewe ni tumaini. Unaweza, siwezekana kwa mwanadamu. Tazama maisha yetu yamo mkononi mwako. Baba tunajikabidhi mkononi mwako Bwana. Katuangalie Mungu wa Israeli. Baba ukatuangalie. Baba umeanza na kutunenea. Baba umetazama katika mioyo yetu. Ukaona kuna uchungu, kuna ghadhabu Mungu wa Israeli. Baba wengine tumekwaza Mungu wa Israeli. Na kwa sababu ya pendo lako Bwana umetuandaa. Asubuhi ya leo ili maombi yetu yasizuiliwe. Baba mfalme tunasema asante. I'm calling for your help, my Lord. Do not
Deliver us, oh Father. Deliver our children. I repent for my children. I repent for my husband, oh Lord. I repent for the church at large. I repent for the body of Christ at large, oh Lord. Let the blood of Jesus penetrate the ministry of the body of Christ, oh Lord. Let it penetrate, Father, every branch of the body of Christ. I commit us into your hands. I'm praying for himself. I'm praying for this ministry, Lord. I'm praying for this ministry. It has been despised, oh Lord. But Father, it is your work, oh Lord. It is your work. If it were not you, Father, this ministry wouldn't be where it is today. Father, I commit it into your hands. I pray for mercy for the mistakes that have been made, Jehovah, in any of the 20 tribes. I repent for the mistakes, oh Lord, that we've made, Jehovah. Father, I repent, oh Lord, for the mistakes, oh Lord, in every department of this ministry. Let the blood of Jesus, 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 Lord, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, Lord. By the strength of Jesus, we are here. By the strength of Jesus, we are here. You took away my anger. You took away my bitterness, oh Lord. You took away my sorrow. That is the purpose for which you came, oh Lord, to hang on that cross at Calvary. You took my ridicule, King of Glory. You took my shame, Lord. You took my sorrow. Father, Lord, you took my life, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. For you know the plans you have for us. They are plans for good and not for evil, to give us a hope and a future. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Father. Thank you for who you are, Jehovah. Lord, I worship you and I glorify your name. Let the fire of the Holy Ghost begin to blow. Father, let the fire of the Holy Ghost
Holy Ghost. Blow, Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. You are the King of kings and the Lord of lords. The one who forgives our sins. The one who wipes away our sin like a dark cloud. Father, Lord, the one who makes a way where there is no way. The one who is called the Ebenezer. The one who lives in the place of righteousness. The one who leads us in victory. The great commander. Father, we glorify you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. You are forever established. Your kingdom is established. It cannot be shaken. It has no corruption in it, O Lord. It has all the peace we require. It has all the supplies we need, O Lord. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Corruption cannot be spotted in the power and the economy of your kingdom, Jehovah. Father, it has been you, Jehovah, to translate us from the corrupt kingdom of darkness and to bring us into the kingdom that is filled with your righteousness and your glory. Father, we glorify your name. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah, King of glory. Thank you for calling us a peculiar people. Are you unique before Jehovah? Thank you, Father. Thank you, King of glory. We worship you, Lord. We glorify your name for the power in the blood, for the victory of Calvary. We thank you, Jehovah, for the glory of Calvary, Father, that is still speaking in us today. The blood of Jesus, oh Lord, that is superior to the other blood that you have, Father, over your shed, Father. The blood of Jesus is superior. The blood of Jesus is supreme. It is more powerful in the name of Jesus. It silences the voice of demonic oracles. It silences the power of the other shrines, oh Lord, that you are erected, Father, to fight your children. The power of your word, the power of your name in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, has made a way for us, has given us a place, oh Lord, in your presence. Father, we thank you for the gates of mercy. Father, thank you for the gates of the throne of mercy that are open for us, Jehovah, in the mighty name of Jesus. For Lord, you came for those who are perishing to save them, oh Lord. Father, thank you. Thank you for the blood that rescues the perishing, oh Lord. The blood that silences the accuser. The blood that silences the accuser of the brethren. The blood that silences the accuser of the brethren. The blood that atones, O Lord, for us in the courts of heaven. We glorify your name. We glorify your name, O Jesus, our advocate in the courts of heaven. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Lord, I worship you. Lord, I worship you, Lord. I lift my soul to you and I worship you. May my soul glorify you. May my soul worship you. May my soul pray to you forever. In the mighty name of Jesus, bind my soul with your spirit, King of glory. Bind my soul with your spirit, Jehovah. Bind my soul with your Holy Spirit, Lord. The mother guide my soul. Shepherd my soul. Let the light of your spirit.
resurrection. We are calling for your power in the Sunday school department. We are calling for your power in the leadership of the mission. Manifest your power. Let your name be Nazareth. Be stirred up for Father to project power, to project power, tangible power, power that will bring tangible results, O Lord. Jesus, you shall use us as instruments, O Lord, that will project your holiness, O Lord, and your
mighty name of Jesus. Stir up the healing power, the miracle power that you put in us, O Lord, that has been set dormant in the mighty name of Jesus. Stir up, Jehovah, the healing power. Stir up the healing power in our hands, O Lord, in our system, O Lord. Let the power, the healing power in us, O Lord, the miracles power, the deliverance power in us, O Lord, that has been dormant, Lord, be activated now. Be activated now. Let it be activated. Let it be activated, O Lord, in the mighty name of Jesus, that your people may experience the power of the treasure that you've hidden in this stone, O Lord, in this precious vessel of clay, in the mighty name of Jesus. Manifest your wonder. Manifest your wonder. Stir up your name in this vessel. Stir up your name. Stir up your name. Let it project life. Let it project miracles, O Lord. Verifiable miracles. Tangible miracles, O Lord. Quantifiable miracles, Jehovah. In the mighty name of Jesus, the power that has been laid dormant, O Lord, let it be stirred up, O Lord. Let it be awakened, O Lord, to produce, Jehovah, quantifiable miracles, O Lord. Justifiable miracles, O Jehovah. Verifiable miracles, King of Glory. In the mighty name of Jesus, we are praying, Father, for the fire. For the fire of the Holy Ghost. Release it, O Lord. Project it, O Lord. The power. The power in your children. The power in the body of Christ. Let us be like dormant, King of Glory. Let the portals of heaven be flung open. Let them open, O Lord. Let them open, O Lord. Perform that which you promised, O Lord. Perform that which you promised, O Lord. Through us, Father. When you pray, King of Glory, that we may be one together with you. Let this oneness, Father, bring fruitfulness. Let this oneness, O Lord, manifest you. Let our mockers and our haters, let the mockers of the body of Christ, may see and realize their God is moving. Arise, my thunder. Arise, my lightning and thunder. Arise, my lightning and thunder. Project your power. Project your power. Stir up your power, O God of Abraham, O God of Isaac and Jacob, O God of Israel, we call upon your name. Manifest your power in the body of Christ, O Lord, the power of the blood of Jesus. Father, let it be not made dormant, Jehovah, that it shall not be dormant, King of Glory, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Manifest your power. We are praying for the rain. The rain of your power. The rain of your glory. The rain of your power. The rain of your glory. We are praying for the rain of your power. The rain of your glory. Manifest your power. Manifest your presence, O Lord. Let it be known. There is no God like Jehovah. There is no God like you, King of Glory. Arise, O Lord, and let your enemies be scattered. You are the one we trust. You are the one we rely on. You are
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you for the souls that you died for. Thank you for our children. Father, you pray, Father. We thank you. We thank you for our children. Even in this end time, Lord, we thank you for our children. They shall be taught by you. They shall be taught by you. They shall be guided by you. They will not be derailed. They will not be moved away. They will not be swayed, oh Lord. But they will not be swayed away from the true King of Glory. Father, they shall be taught by you. Their peace shall be great King of Glory. Our children shall not be beggars. Our children shall not be beggars. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. They shall not be beggars. They are protected, oh Lord. You have promised to make us the head and not the tail. You have promised to make us as the roof, to keep to maintain us at the top of it and never at the bottom. Father, we choose to follow you. We thank you for your voice, oh Lord, that is speaking better once, oh Lord. Thank you, King of Glory, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, God of Israel, God of David, God of our Savior, Jesus Christ. We glorify your name. You are the one who brings victory. Father, with you, there is the hope, King of Glory. Thank you for being the light of our hope, Father. We worship you and we glorify your name. Thank you, Jesus. Kumbe,
kuna wengine wamekusanyika nao na hawa ni wakudhi haki. Bwana asifiwe. Ni nafsi zilizojiuza kwa shetani, watu wasio na mwili wanaotembea katikati ya wana wa Mungu. Wakati nadhani tuko peke yetu, kumbe wengine wamekusanyika mahali pale. Namtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu tunatambua ya kwamba macho ya Mungu ni makali, yanatazama viumbe kama hivyo na kuviondoa katikati ya wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuombe, kila mmoja aombe, aseme Mungu, sitakuwa platform yoyote ambayo ibilisi atatumia kama link ya kuja kusanyika kana katikati ya wana wa Mungu. Na sasa nataka unitumie kama chombo kuangusha kila ngome na kila kinachojiinua kinyume na mapenzi yako maishani mwangu. Bwana asifiwe. Kuna zingine zinatufuata kwa sababu viumbe vingine vinatufuata kwa sababu ya maagano yaliyo katika misingi tuliyotoka ndani. Bwana asifiwe. Napoyaona yanaonekana kama watu, kama vivuli katikati ya wana wa Mungu, kumbe they are people. Wakati mmoja Yesu alikutana na kipofu mmoja ambaye alimponya, alipogusa macho yake akamuuliza, unaona nini? Akasema, naona watu, lakini watu hawa wanaonekana kama miti. Bwana asifiwe. Na Yesu alipomgusa tena hakuona ile miti tena. Inamaanisha nini? Kuna watu, lakini wanapotembea wamefichika, akiwaona nadhani ni miti tu, kumbe ni watu. Bwana asifiwe. Na baada ya kuguswa mara mbili, yeye alisema anaona. Aliposema anaona, hakuona vile viumbe tena. Basi hatutaki vitu kama hivyo vikae katika njia yetu. Mungu atufungue macho na pia tutumie kama vyombo, kama vyombo. Tunajua kwamba kuna hazina njema ambayo ametia ndani mwetu. Akiwa ataistar up, ataikoroga hazina ambayo ni neno lake ambayo ametia ndani mwetu. Akilikoroga na ianze kutoka, yaani akilichochea kwa nguvu zake, ianze kudhihirisha miujiza yake na nguvu zake, hakuna pepo litatufuata. Bwana asifiwe. Hakuna matai ya wakuu wa giza ambaye atatufuata hata tunapoenda mahali pa kuabudu. Hata simama kutufuata. Bwana asifiwe. Tutayakataa, tutakata kamba hizo. Kwa hivyo tuambie Mungu kitu kulingana na jambo hilo ambalo tumesikia. Kwa Mungu, mimi ninajipatiana kwako jinsi nilivyo katika kila sehemu ya maisha yangu. Chukua usukani. Nataka kuingia ndani sana na wewe, ndani zaidi na wewe. Sitaki kuwa nusu upande huu na huku, kumbe ibilisi anasema ana vyangu, ninaning'inia mahali hapa. Chochote kilicho na kwamba ambacho ibilisi anaweza kutumia kuning'inia, ninakikataa. Nami I want to go deeper. I want to go deeper with you, Lord. I want to go deeper with you. Let the power of your fire break every chain, break every network of wickedness that has been following me even in the place of worship. Let us pray. Let us pray. Father, I give my heart to you. Father, I give my soul to you. Father, I surrender to you. Father, I want to go deeper. I want to go deeper with you, Lord. I refuse to have connections, oh Lord, with a sense of powers that are demanding, Father, relationship with me, that are demanding presence and spaces in my life, oh Lord, that have been following me, even in the place of prayer, that have been using me as an obstacle, Lord. Father, I give my heart to you. I give my soul to you, Father. Father, I pray. Father, let my garments be white. Let my garments be white, oh Lord. Father, I refuse this evil garment, the garment of shame, oh Lord, the garment of ritual, King of glory, the spotted garment. Today, I destroy it. I reject it. I reject the garment that is filled with false, King of glory. I refuse the spotted garment. I refuse the spotted garment that the devil is using, Father, to make it be with himself, Lord. My life is in your hands. My life is in your hands. I want to go deeper. I want to go deeper in you. May my eyes be open. My eyes be open. Let me see clearly, Lord. Let me see clearly, Lord. Give me the grace to see clearly. Use me as your battle axe, O Lord, to destroy the kingdom of darkness. Project, Father, your power through me, King of glory. Stir up, Jehovah, the treasure that you put in this jar of clay, Jehovah, to manifest the grace of your glory, to manifest your glory, to manifest miracles, O Lord. Fortifiable miracles, justifiable miracles, O Lord. Verifiable miracles, King of glory. Let them begin to manifest, O Lord. Stop the power that you put in us, that has been like dormant, Father, in us. In the mighty name of Jesus, stop the power of your name.
denounce them. We denounce them. Let the fire of 49 be ignited. Let it be rekindled in the mighty name of Jesus. To consume everything that belongs to the devil. To consume the company of darkness, of the devil, of the devil, of demons, of evil powers that have been following us everywhere we go. In the mighty name of Jesus. Powers that have been assigned to blackmail us, O Lord. Today, let them be arrested. In the mighty name of Jesus. Powers, O Lord, that project our shadows, O Lord, standing behind us, within us, O Lord, following us wherever we go. Today we denounce them, we divorce them, we divorce those spirits of malice, those deep spirits of darkness, the spirits of the devil. We denounce them, the spirits of the dead. We denounce them, O Lord, those powers and forces that follow us wherever we go. Hallelujah!
Unleash your power. Unleash your power. Destroy the activities of the devil. Let your people be delivered. Let your people be delivered from the spirit of stagnation, from the power that hinders progress. In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord. Thank you, Jesus. You have given us power to rule over the fish of the sea, over the beasts of the land, over the birds of the air, over every creep, Lord. You've given us power to have dominion over the earth, O Lord, and even to subdue it, O Lord. And Jehovah, let this power be stirred up, O Lord. Let it be stirred up, O Lord. In the name of Jesus, them that wait upon you, they shall renew their strength. They shall mount with wings like eagles, O Lord. This is our time to mount, like eagles, O Lord. Manifest your power. Your power of rulership, Lord. Your power of rulership, O Lord. That overthrows the rulers of darkness. That scatters them in their own souls, O Lord. Because you are the Lord, God Almighty, our Savior, and our Deliverer. Father, who can compare you? Who can compare you? You are our Savior. We thank you, Lord. You are our Savior. We thank you, Lord. Father, we thank you. Asante Bwana. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana. Unaweza usiwezekana kwa wanadamu. Wewe ni mwokozi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Umetuazia mema. Unatuazia mema. Usiku na mchana. Unatuazia mema. Umekusudia kuona tukiishi maisha ya ushindi. Umenena Bwana. Kwa baba baba utatupigania. Kwa baba tusijipigania wenyewe. Bana you. We exalt you, Lord.
You have promised to remember even my children, O Lord. You have promised, O Lord, to take care of my children. You have promised, O Lord, to guide them, O Lord. You is our teacher and our guide, our good shepherd. We worship you. We glorify your name. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Raise intercessors, O Lord. Raise more intercessors, O Lord. We have prayed for the anointing of intercessory. Father, release the anointing of intercessory. Release the anointing of intercessory. Of prayerfulness, O Lord. The anointing of worship. Release it, O Lord. Release the anointing of worship. Father, we pray. Release the anointing of worship. Raise worshipers, O Lord. Raise more worshipers, O Lord. Raise those, O Lord, that will worship you day and night, O Lord. Raise the hearts of worship. Father, we pray. Release the anointing of worshipers. Release the anointing of worshipers. The anointing of praise, O Lord. The anointing of abundance. The anointing of spiritual work, O Lord. Let it begin to manifest, O Father. The anointing of spiritual work, O Lord. Of kingdom work, O Lord. The anointing of kingdom work. The anointing of kingdom work, O Lord. Manifest it, O Lord. Manifest it, O Lord. The anointing of gold and silver. The anointing of goodness and mercy. Following us wherever we go. The anointing. The anointing of your blessings. The anointing of your power. The anointing that raises us standards. The anointing that forces us to stand out among the congregation. The anointing of warfare. The anointing of victory. Father, the anointing of worship. The anointing of intercessory. We pray. Touch them, O Lord. Touch these souls, O Lord. Teach them to intercede. Teach us to intercede. Guide us to intercede. Baptize us with the spirit of intercession, of praise, of worship. Baptize us with the Holy Spirit. You stole the premier disciples. You shall receive power after the Spirit of God comes upon you. And today, we are here, Lord. We are here, Lord. Father, we are here, Lord. We are here, Lord. We need this power. Release it, O Lord. Manifest it, O Lord. Manifest it, O Lord. Stand the word of your name, O Lord. To manifest your spirit in us. To manifest, O Lord, the baptism of the spirit in us. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, King of Glory. We thank you and we worship. Wastahili ewe, Bwana. Wastahili ewe, Bwana. Thank you.
kidogo ndani kusimba hivyo wastahili kupokea Bwana asifiwe. Add some strength, add some strength. Bwana asifiwe. Tuna kuwa tunakutukuza Bwana mfano kwa ahadi za ajabu ambazo umenena kulingana katika huduma hii. Baba, macho yako yanamulika kila pembe ya huduma hii Mungu wa Israeli. Nami nakutukuza kwa sababu ya mfuko wa kipekee ambao umeandaa kwa ajili ya huduma hii. Tunakutukuza kwa ajili ya watoto mfano ambao umetupatia na vijana Bwana na hata wazazi walio katika huduma hii Bwana. Nakutukuza Bwana mfano kwa ajili ya departments zote za huduma hii, maana zimo katika mikono yako Baba. Tunaziweka wakfu mbele zako tukiomba Bwana hata kwa ajili ya madhabahu haya. Baba mfano, wapo kuna doa lolote inaweza kuwa limeingia katika madhabahu haya, damu ya Yesu ikatakase na kuondoa katika jina la Yesu. Tunaondosha maegemeo yote ya ibilisi katika madhabahu ya Enter Ghost Foundation. Madhabahu haya yatakaswe na kuondolewa katika jina la Yesu. Nakemea roho ya dhihaka na dharau mfalme wa amani anayeelekezewa madhabahu ya Enter Ghost Foundation. Tunavunja nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Watu wasio na mili wanaokuja na kukaa mfalme wa amani wakidhihaki Bwana wakimunya na kutafuna Baba, nao kemea katika jina la Yesu. Na wakandamiza mali walipo na wafunga kwa mlango ulionipa na waondosha katika jina la Yesu. Madhabahu yaliyoinuliwa mfalme ambayo usiku na mchana anapinga Enter Ghost Foundation, siku ya leo naamuru katika jina la Yesu yakapate kushindwa, na yalipua kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na yalipua na kuyasambaratisha na haribu nguvu ya madhabahu hayo katika jina la Yesu. Yanayotumtaja mfalme, yaliyonasa hata picha zetu mfalme, yaliyonasa vitu vyetu mfalme kwa maana kuvitumia kama vitu vinavyotuwakilisha katika madhabahu haya, siku ya leo nateka huduma hii na nafsi za watu wakutoka katika madhabahu ya giza. Ni watu uliowafia msalabani, damu ya Yesu inanena mfalme madhabahuni pako mbinguni katika mahakama ya mbinguni.
mfano wa mali kwa sababu ya nafsi hizi. Nami naomba Bwana zilindwe zihifadhiwe. Baba uliye mchungaji mwema, ukalinde jamii hizi. Ukawazingire utukufu wako uonekane. Macho yetu ya ndani yakafunguliwe. Malango ya maono yetu yakatakaswe na kulindwa nawe. Baba yalinde na malaika wako utukufu. Malaika na majeshi wa giza waliokaa katika malango ya maono yetu. Baba na hata ndoto zetu. Watuweke, waangamizwe na upanga wa Roho Mtakatifu. Baba mfalme, nena nasi, utupe nguvu za kusimama imara katika neno lako Mungu wa Israeli. Ututendee ishara ya wema wanaoni haki na kuchukia na kutegemea Mungu wa Israeli. Wakaone Bwana, wakasikia nguvu zako, wakasikia mlipuko wa Roho Mtakatifu, wakuone, washuhudie wenyewe na kusema hakika Mungu amesikika, Mungu wao anawatetea, Mungu wao anawapigania. Baba mfalme, nateka nyara roho ya miti ya mauti, nateka nyara roho ya kifo, nateka nyara roho ya umwagaji damu, inateka nyara roho ya kifo, inateka nyara roho ya mauti katika jina la Yesu. Iliachiliwa mfalme, inaegemea matambiko, inaegemea mfalme dhana ambazo hazikutukuzi. Nateka nyara roho za mauti, nateka nyara roho za vifo, ninaziteka nyara katika jina la Yesu. Ninazifunga, ninazifunga, nafunga roho ya mauti, nafunga roho ya kifo, naharibu programu zote za mauti, nafuja programu zote za kifo, ninaharibu nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kufa, hakuna atakaye kufa. Nakemea roho ya vita, roho inayomnyemelea, inatafuta kuleta kumwaga damu, ninaikataa, nakataa. Nateka nyara network zote za ushirikina, network zote za giza ambazo zinataka kutumia kama maegemeo yake, atake kutoa uhai, kunyakua wapendwa kutoka katika huduma. Ninakataa roho hizo, ninaziteka nyara, ninafunga roho ya kifo, nafunga roho potofu, roho ya mauti, roho ya uongo katika jina la Yesu, inataka kuangalia udhaifu wetu na kuutumia kama kiegezo cha kupoteza watoto wetu, kama kiegezo cha kupoteza wana wa Mungu. Siku ya leo ninaharibu nguvu za giza, ninaponda kichwa cha nyoka, yule adui, yule nyoka mwongo, yule ibilisi anatembea katikati ya wana wa Mungu kuwadanganya katika mawazo yao na kuwafanya wafanye maamuzi yasiyofaa, kuwatembelea katika ndoto na kuwapa ushauri wa uongo. Siku ya leo ninaponda kichwa katika jina la Yesu, ninamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu ninashinda roho hiyo, tunashinda roho ya mauti, tunatangaza uzima katika jamii, katika jamii zetu. Baba tuwe na afya njema. Nateka nyara roho ya ajali, nateka nyara roho ya ajali, majini yaliyoachiliwa barabarani imwage damu kwa njia ya ajali, nateka nyara, ninayafunga, ninayafunga, namuru yafungwa hapa duniani, yamefungwa mbinguni, nafunga hapa duniani, yamefungwa na mbinguni. Ninaharibu networks zote za mauti, za vifo, kupitia kwa visu, upanga, watu kujinyonga, watu kujiua, watu kuacha nyumba zao na kutoroka. Ninakataa roho hizo, ninazikemea, nakemea roho ya kifo za kuwa watu katika usingizi, ninakemea, ninaharibu nguvu zote za giza, uwezo wote wa kuzimu anayetafuta damu ya watu, ninakemea katika jina la Yesu zipate kushindwa. Maagano yaliyonenwa na watu waliposhika udongo, wakataja watu, wakaachilia laana na maagano na kufunga njia, siku ya leo ninafunja maagano hayo, ninayafunja kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nafunja maagano yaliyonenwa kwa udongo, yakanenwa kwa maji, kufunga wana wa Mungu, yakanenwa na pumzi, wakapuliza upepo, ninakemea, nafunja laana hizo, nafunja laana hizo. Walinzi waliowekwa, walinzi waliowekwa kuhakikisha wamelinda agano hilo, kuhakikisha linatimilika, siku ya leo naachilia upanga wa Roho Mtakatifu ukalenge majeshi ya giza yanayoshikilia na kutazama ajenda ya maagano haya kitimia. Siku ya leo naachilia mishale ya moto, mishale ya moto katika jina la Yesu, ikalenge files zao, ikalenge records zao, ikalenge walinzi
ili zae matunda ya uchungu, matunda ya hasira, ili Mfalme iweze kumanipulate maisha ya watu. Siku ya leo ninalaani miti hiyo, ninalaani pando la ibilisi, pando la kichawi, linyauke hadi kwenye mizizi, hadi kwenye matawi, hadi kwenye majani yake, kwenye Mfalme matunda yake, katika jina la Yesu. Ninaamuru kila mlima unaosimama katika njia ya wanao ukamoke na upande kwenye bahari, katika jina la Yesu. Natangaza tuko huru, hatufungwi tena, hatufungwi tena. Hadi, hadi itatutetea, bahari itatupigania, upepo utatupigania, moto unatupigania. Ya kutawala maisha yetu. Baba, maisha yetu ni yako. Wewe ni Mungu utendaye miujiza. Ni nani wa kulinganishwa nawe? Asante kwa hali yoyote ambayo umekusudia kutenda katika maisha yetu. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe kwa kuwa ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa amani. Baba, alisikomba roho ya kuomba zikutombea kwa Baba. That's very thankful, Lord. That's very thankful, Lord. That's very thankful, Lord. If it does not glorify you today, let it catch fire. Let it catch fire. Every strange doctor, every strange tap, oh Lord. Every evil covenant connected to the tap, connected to the toes, oh Lord. I break it. I break it now. I break it in the name of Jesus. And I speak the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus into our destiny. The blood of Jesus into our destiny. We lose our from the hold of the enemy. We lose ourselves from the hold of the wicked. We belong to Jesus. We are seated together with Christ in the heavenly places. We are seated together with Christ in the heavenly places. The devil has no claim over us. He has no claim over us. Every demonic point, bondage, any demonic ring today, it catches fire. It catches fire. Stretch fingers, O Lord. Stretch toes, King of glory. Stretch tongues, O Lord. Today, they are destroyed. They are destroyed. Demonic handshakes, O Lord, that you have made, Father, by our ancestors, the soul of our families, O Lord. Today, we separate ourselves from them. We denounce those agreements, demonic agreements, O Lord, in our bloodline. We denounce them. We denounce them. We acknowledge Jesus as our Lord and our Savior. I acknowledge Jesus. Say, I acknowledge Jesus is my Lord and Savior. Say, I acknowledge Jesus. Jesus is my Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my Lord and He is my Savior. The devil has no claim in my life. He has no claim in my life. Hallelujah. Lord, we worship you. We glorify your name. Thank you, Jesus. Santa one. If you find yourself sleeping when you are praying like this, something is very wrong. When I see you, don't sleep. Ebu amuka. Useme, my life belongs to Jesus. Sema tu kwa kinywa chako, mwambie Yesu maisha yangu nakupatia. Mwambie, nimeamua kukufuata na sitarudi nyuma. Mwambie tu mwenyewe, nimeamua kukufuata, sitarudi nyuma. Maisha yangu Yesu nakupatia. Baba, unitawale, uniongoze, unielekeze katika njia zako. Rehema neema zako zikadhihirike maishani mwangu. Wewe ndiwe mwokozi na wewe ni mchungaji wa maisha. Mwambie na maneno yako mwenyewe. Mwambie tu kutoka katika moyo wangu. Father, I'm standing in your presence. I am not a hypocrite. I refuse to be a hypocrite. Nakataa kuwa mnafiki. Nimeamua kukufuata. Nishike mkono, unisimamishe imara katika neno lako. Uniongoze kwa mapenzi yako. Rehema neema zako zikadhihirike maishani mwangu. Wewe ni mwokozi wa maisha. Wewe ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, wewe ni mchungaji mwema. Usiniache. Nakupa moyo wangu, nakupa maisha yangu, nakupa nafsi yangu, nakupa nyumba yangu. Tawala Mfalme, unitawale, uniongoze. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunipenda. Asante Mungu wa Israeli, jina lako lihimidiwe. Katika jina safi la Yesu tunaomba na kukuinua. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Namchukuza Mungu kwa ajili ya wakati huu.
mimi tutaendelea kuombea. Ndio, who am I giving?